tuko na successful bidder. Wacha tumjue majina. Majina yangu kamili naitwa Simon Mutitu Mutahi kutoka Laikipia County. Ni namba gani ya shini na unique ulitumia ndio uweze kubidi hii pikipiki? 605. 605. Kuna hiyo pesa? Hiyo pesa iko. Leta. Nitakurudishia change. Sawa. Sasa hii kamata ndio receipt ya ndugu yako. Alafu kifunguo chake ndio hii. How low can you go? Unaweza enda chini. Chini mpaka wapi? Bid now. Tembelea tovuti howlow.auction ama pay bill number 777892 kwa account number, weka bid yako ya chini na unique, kwa amount weka 20 pekee.